Mgawanyiko unaendelea kuibuka katika eneo la Mlima Kenya kufuatia kuidhinishwa kwa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama kiongozi wa eneo la Mlima Kenya na njia faafu ya kumfikia rais na serikali katika maendeleo ya mlima. Kulingana nao, hatua hii imeshinikiza na viongozi kwenye nia ya kugawanya eneo hilo. Emma Mwangi akiarifu zaidi. Wazee kutoka baraza la Nyangi Ndiriri wakiongozwa na mwenyekiti wao Andrew Ireri wamejitokeza kupinga hatua ya baadhi ya viongozi na wazee wa Njuri Ncheke kumchagua Kithure Kindiki kama kiongozi wao wa eneo la Mlima Kenya. Wamekashifu hatua hiyo wakisema imeratibiwa na viongozi wachache walio na nia ya kugawanya eneo hilo lenye utajiri wa kura kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hiyo maneno kwa sababu anjaitaja amekubali ama anjakubali. Usikubaliane na hiyo maneno. Hiyo ni mambo iko na watu kwa ubinafsi wao. Wazee hao wamewashutumu viongozi hao wanaojaribu kubadilisha mazingira ya kisiasa kwa kuendeleza ugombeaji wa Kindiki huku wakipuuza masuala muhimu yanayowakabili wapiga kura wao. Wamesema uidhinishaji huo unaonyesha uongozi duni na mbinu za kutiliwa shaka ambazo zinatanguliza tamaa ya kisiasa kuliko mahitaji ya jamii. Ni pia zama ni waziri Kenya mzima wanataka kumweka kama mwakilishi wa Mount Kenya, sijui ni Kenya wa Mount Kenya East ama West ama popote pale. Hakuna mtu ambaye tumekubali sisi ya kwamba akuje kugawanya Kenya kwa misingi ya masehemu sehemu. Vile vile wamewashutumu kwa kushindwa kuwashirikisha wananchi katika jambo ambalo litakuwa na athari kubwa za kisiasa katika eneo hilo. Mwenyekiti wa baraza hilo la wazee Andrew Ireri hata hivyo ametoa wito kwa Kindiki kukataa uidhinishaji huu na kuzingatia uongozi wa kweli badala ya kunaswa katika propaganda za uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hii mpango ilipangwa na wabunge wachache. Ilikuwa inaongozwa na Ruku MP wa Mbere North. Hii ni mambo ya kupotosha watu. Hizo pesa ulikuja kumwaga hapa, Isaka. Kama kichwa yako ingekuwa na mafikira mazuri. Hizo pesa, wambiri wanararamika kwa media kila wakati. Sitima hakuna, maji hakuna, chakula hakuna, watoto wanarara njaa. Haya yanajiri siku chache baada ya waziri Kindiki kuidhinishwa na viongozi 48 waliochaguliwa kutoka Mlima Kenya Magharibi na 15 kutoka Mlima Kenya Mashariki. Hatua sawia ilitolewa na mamia ya wazee kutoka kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Embu wikendi iliyopita. Emma Mwangi, Runinga ya KU.